Inafurahi tena kuwa mbele za Bwana. Nongeye kunezerwa kuba imbere y'Imana. Nafurahi tena kuwaona. Kandi ndanezerewe kubabona. Nafurahi tena kuwa katikati yenu. Kandi ndanezerewe cyane kuba ndi kumwe namwe. Na mimi nafurahia tena muda huyu. Kandi ndanezerewe uyu mwanya. Ambao tunataka kusikia neno la Mungu. Tugomba kumva majambo y'Imana. Ni siku ya kujifunza. Ni umunsi wo kwiga. Kwa hiyo itakuwa tofauti kwingine. Bira tandukanye n'indi minsi. Bana kufundisha na kwa tofauti biri. Kuko kwigisha bitandukanye no kuvuga ubutumwa. Amen. Utaratibu ndani ya nyumba ya Mungu. Kwitwara neza mu nzu y'Imana. Na tunapozungumuza juu ya utaratibu. Mu gihe tuvuze kubijanye no kwitwara neza mu nzu y'Imana. Kuna utaratibu wa aina Mungu. Hari huko kwitwara neza bitandukanye mu nzu y'Imana. Na pointi ambayo tutaenda kusimama ndani. Programme tugiye guhagara mu uyu munsi inasema hivi iravuga ati na mwanamke ngo numu mama asiende mbele za Bwana ntaje imbere y'Imana ama harusiwe cyanke ntiyemerewe utabiri kuvugishwa ama kuomba cyanke gusenga pasipfutwa adafutse umutwe wiwe nakahii muri ivyo rero tutagusia ya utaratibu wa kuvaa vitambaa kanisani. Turavuga kubijanye nuko umuntu akwe kwambara igitambara mu ishengero. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Namba turi kumwe tugiruku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio kila makanisa yanayoyapokea. Si buri mashengero yakira izinyigisho. Ndio maana nimewasifu sana. Na bashimiye cyane kwa sababu mumekubali kupokea mafundisho haya. Kuko mwemeye kwakira izinyigisho. Haleluya. Amen. Jambo lingine la pili. Irigira kabiri. Unaponiona nimesimama mbele zenu. Mumbonye mpagaze mbere zanyu. Tarajia vitu viwili. Witegure ibintu bibiri. Ninawezi nikasema maneno ambayo yatakufurahisha. Shobara kuvuga ibintu bikunezereza. Basi ya kikufurahisha chapia Bwana makofi. Nivya kunezereza ukomere mwana mashi. Na jambo la pili. Irigira kabiri. Ninawezi nikasema maneno yasiyo kufurahisha. Shobara kuvuga ibintu bitakunezereje. Lakini hii ndiyo itakuwa kweli. Kandi ivyo bizoba ari ukuri. Na kwa sababu hii ndiyo itakuwa kweli. Kuko ivyo bizoba ari kwa kuri. Omba Bwana rehema. Usabi Imana ikugirire kigongwe. Haleluya. Amen. Nafikiri tunatembea vizuri kabisa. Ngira ngo tuliko turagenda neza cyane. Ivyo turaza kuvisoma. Munisomee Petro wa pili iko 3:15. Oh, muramba barira kumbura maso yanje no banihenze. Ni Petro wa kabiri gatatu 3:15. Soma lilo andiko tunatembea haraka. Soma kugira ngo tugende ningoga. Petro wa pili sura 3 mstari wa 15. Petro wa kabiri gatatu murongo wa 15. Wa pili. Turasoma Petro wa kabiri mstari wa 3. Sura 3 mstari wa 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Nanyi uhesabuni ulimwengu uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Kama vile ndugu zetu na ndugu penzi ulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Amen. Amen. Soma na ya 10 na mstari ya 16. Tunasoma mstari wa 16. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa habari za mambo hayo katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoa havyo na maandiko mengine kwa unjifu wao wenyewe. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Muna karibu mambo matatu ndani ya somo hilo. Harimwa majambo matatu muri kicanditswe. Petro anashuhudia ya kwamba Petro ashingi nayo yuko. Paulo alikuwa na hekima. Paulo
Paulo yarafise hekima kabisa ya kitafauti aliyopewa kutoka mbinguni. Yarafise ubwenge butandukanye. Jambo la pili ambalo Petro anashuhudia mahali hapo. Ijambo rigira kabiri Petro ashingiri ntahe. Anasema katika hekima hiyo. Aravuga ati muri ubwo bwenge. Barua za Paulo. Amaketi ya Paulo. Zilikuwa ngumu sana kuzielewa. Yararemereye cyane yaragwe. Huyu ni mtume Paulo mwenye, huyu ni mtume Petro mwenye alikuwa na Paulo. Huyu Paulo yari kumwe na huyu Petro yari kumwe na Paulo. Walikuwa natembea na Paulo na walifanya kazi na Paulo. Bakorana na Paulo baragendana. Hata wenyewe katika kumusikiliza. E na Petro kugira ngo. Kwa ajili ya usomi aliyokuwa nao. Kukunu yari yari. Na hekima tofauti aliyokuwa ametoa mbingu. Nyaraka zake ama barua zake amaketa iwe zilikuwa ngumu sana kuzielewa. Yaragoye cyane kuyatafa na ilibidi kuzielewa kandi byasabwe ukuwe mtu mwenye amesoma. Uwo muntu wize cyane una elimu ufise ubwenge kwa kuzielewa vizuri mutahure neza inabidi ulikuwa ukuwe mtu mwenye amesimama imara. Byasabwe yukuru umuntu ahagaze na endelea kusema ya kwamba baada ya kufuka. Lakini ukizikamata tu sawa barua zingine ama nyaraka zingine za kawaida nibi ni wabifata nkibisanzwe na unazisoma tu kama barua zingine ukabifata nkibisanzwe hii nenda kwa upotevu kwako urataharu muhombe. Haleluya. Amen. Na hizo ndizo nyaraka tunenda kusoma ndani kandi chochete nyene cho tugomba kumbe unaposoma barua za Paulo na nyaraka za Paulo ugerera ntangura gusoma ibyo hakikisha ya kwamba na wewe una elimu. Ni vyiza yuko uvyumviriza neza kandi haleluya. Hata hauna elimu ya dunia hii lakini tuna elimu inayotoka mbingu. Na tufisi ubwenge bwisi hakikisha ya kwamba uko smart katika elimu hiyo. Ni bivuza yuko mudafisi ubwenge muri ibyo vyigwa ufite ubwenge. Ni bivuza yuko ufisi ubwenge muri ibyo vyigwa. Haleluya. Amen. Hakikisha ya kwamba umesimama imara. Ni bivuza yukuhagaze. Haleluya. Amen. Ndio maana unapofika katika nyaraka hizo. Ni amavu yushitse muri. Usisome tu kwa kusoma. Nusome nkuri kalisoma. Lakini unapozisoma. Mugi uri kurasoma. Chukua muda. Fatu mwanya. Tafakari. Iyumvire. Omba ufunuo. Sengimani kwe. Bana kila nyaraka kuko buri vyanditswe zina ufunuo wake. Bifise ivyo. Na zina tafsiri. Nisobanuro yavyo. Haleluya. Amen. Tunaingia kwenye kiini cha somo letu lenyewe. Ugerera mu mizi y'ijambo ry'uyu munsi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na musisahau ya kwamba nimwibagire yuko mada yetu ni juu ya vitamba. Teme yachu arija. Na mwanamke asiende mbele za Bwana. Ngonu mumama ngonu mbele Imana gusenga. Kuomba gusenga ama kutabiri. Chanya kuvugira. Kwa lugha nyingine kutabiri ni kufundisha. Murundi rurimi kuvugishwa bila kufunika kichwa. Atifutse umutwe wewe. Nitaomba msomi mzuri. Ndasoma msomi mwiza. Maana hapa tunatembea sasa pole pole mustari kwa mustari. Ah, turagenda ukye ukye umurongo. Kwa sababu tumetoka kusikia ya kwamba kuko tuvuye kuko hizi nyaraka ibi vyandiswe hizi barua za Paulo haya maketi haziombe kupakuka. Ni si vyiza kwa sinaomba kutulia. Ni vyiza kwa tuvuga sinaomba ufunuo. Kugira ngo twera na zinaomba tafsiri yake ili uzielewe. Kani ni vyiza ko tuzisoma kwa neno. Ukipakuka pakuka ni wazisoma wiruka. Unafundisha uongo. Ushora kwigisha ubu. Nani hatari kwako? Kandi bizo. Acha niwaambie jambo hili. Reka ndawabwiri ili jambo. Nimekutana na wengi. Abantu benshi wao wameniambia barambari ati utaratibu huyo izi neguro sisi tumezaliwa ukiwa uko twavutse ziriho ibi bintu tumekoma utaratibu wa vitambana uko kanisani twakuze aba ivyi bitambara biri mwishengero tunazeheka utaratibu ule uko ushaje ibijanye no kwambara bitambara mbele tuwe utaratibu huyo ulikuweko kuva kyari vya bintu vyariho kumbe usiwaze ni mambo yalianja jana ama yanaanja leo niyumvire kwa ari bintu bitanga uyu munsi ni mambo ya
yatokea zamani. Ni vinu vya kuva kera. Hallelujah. Amen. Wengine wanakuambia tumekomaa. Abandi barakubwira kanisa zetu hazina utaratibu wa kufunga vitambaa. Ama shengera yacu nta mezeheka kanisa zetu hazina utaratibu wa kufunga vitambaa. Kumbe usiwaze ni jambo limeanza leo, lilianza tangu zamani. Hivyo vyatanguye kuva kera. Hallelujah. Amen. Ambia jirani yako, gira umugenzi wawe. Acha hadisi. Usigu mugani. Mwambie. Hallelujah. Amen. Kila jambo lisilotoka ndani ya Biblia, ama jambo yasa tangu kuva kera. Hiyo ni hadisi. Iyo ni migani. Paulo akamwambia Timoteo, usisikie hadisi za watu. Ati nuhuza umvi migani ya wana. Hallelujah. Amen. Tunaingia kwenye kiini cha somo. Ati tukatukinjira mchigwa cha chuchu yumozi. Hallelujah. Hallelujah. Mahali tunenda kusoma leo. Aha, ntuja kusoma yumozi. Na mahali tunenda kufundisha. Aho tugia kuigisha. Ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tuza kusoma mkitabu cha Wakorinto wa mbele. Tutanja itakuwa sura ya 11. Wakorinto wa mbele igisha cha 11. Tutanja mstari wa kwanza. Kumurongo wa mbele. Tutaenda mpaka mstari wa 14. Kugeza kumurongo wa 14. Tutaishia mstari wa 15. Tashikira, tuahereza kumulungwa chumi na kata anu. Aleluya. Aleluya. Naombo nifuate kwa makini. Nashaka mungulikila neneza. Bana usipo nifuate kwa makini. Ni utangulikila neneza. Hata hautaweza kunuliza maswali. Na bizago kunda yukumbazi kibazo. Aleluya. Aleluya. Nataka tena nionge jambo hili. Nashaka nivugi jambo hili. Kabla tujaingia kwenye msomo huyo. Tutara asoma. Nimekuja kufundisha juu taratibu ya kuvaa vitambaa. Narahuye numwigisha azi urutonde wa kwambara vitambara. Kwa hiyo mtakaponiuliza maswali, ugoro mraza kumbaza bibazo, usiniulize maswali juu ya suruali, nuuze kumbaza kibazo kijanye ni pana. Usiniulize maswali juu ya mapambo, nuuze kumbaza kibazo kijano kuipodora. Hallelujah. Hallelujah. Niulize maswali juu ya kichwa tu. Uze kumbaza kibazo kijanye no kumutwe gusa. Hallelujah. Hallelujah. Bas. Okay. Kama vile itakavyowapendeza, niyo biwanezeleza. Niteni tena siku ingine na hiyo. Hiyo kitu nao tukirekebishe maana nao kuna matatizo. Nizo bavyiza ico kindi kibazo tukishize mu ngiro ikindi gihe. Hallelujah. Hallelujah. Watu wengi wanao tembea katika utaratibu huyu, abantu benshi bagendera muri no rutonde, huwa wote wanagongana hapo hapo tu. Bose bagiriki bahurira ho nyene gusa. Wanaova vitambani hapo hapo tu. Abambara vitambaro naho nyene. Wasiovani hapo hapo tu. Abatambara kitambaro naho nyene. Hallelujah. Hallelujah. Inatuleta kwa Petro. Bitutwara kwa Petero. Barua za Paulo. Ati inuzenye amaketi ya Paulo. Lazima uo metulia kuzielewa. Ati nivjiza ubitukware bukebe wangu bishobele kubiso wangu. Hallelujah. Hallelujah. Inatuonesha ya kwamba. Inatukwere kaneza. Zimechanganya wengi. Ati amaketi ya Paulo ilachanza banu benshi. Bwana Yesu asifiwe. Yes ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes ashimwe. Hapa nazungumuza hili. Lero ahondavugi jambile. Barua ni tofauti na injili. Ati rero iketi ratandukanye n'ubutumwa. Injili zilikuja kwa watu wote. Ati ubutumwa bwaje ku bantu bose. Injili ya Luka, injili ya Matayo. Ati ubutumwa bwa Luka bwa Matayo ziliandikwa kwa ajili ya watu wote. Ati ubutumwa bwa Matayo na Luka n'abandi bose ati bwanditswe bwandikiwe isi yose. Lakini barua ariko ikete ilikuwa ikiandikwa kwa watu binafsi. Ati kikete jaje jandikie kwa inumbero ya ajili ya shida binafsi. Ati jaje jandikira abantu hisu ibaza abantu hari bafite ili ya kurekebisha jambo lililo la binafsi. Ati janditse kugira ngo rikemure ibaza abantu bari bafise bandikiwa ayo majambo kwa ajili ya wale wahusika. Kube kubgabo banu. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Turi kumwe. Fanya hivi kama tuko pamoja. Turi kumwe.
Hiyo ndilikuwa tofauti kati ya injili na kati ya barua. Nukuvuga utaure itandukaniro jamakete Paulo yanditse ninjiri yandikwa abantu bose. Na ambapo pale tunaenda kusoma, aho tugiye gusoma, hiyo ni barua. Tugiye gusoma ikete. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini sasa hizi barua zinatuhusu na sisi wa leo? Ati kubera ayo makete atwerekera twebwe abuyu munsi. Maana siku hiyo ilikuwa kwa Wakorinto. Ati icho gihe barabikorino bandikigwa. Sisi hatuko Wakorinto. Kwenda kutura Wakorino. Mahali zinatuhusu ni hapa. Ati ahora bitwerekero na harero. Paulo aliziandika akiongozwa na Roho Mtakatifu. Paulo yanditse ayo majambo arongo na mwemu yera. Na yeye mwenyewe akasema ya kwamba Paulo bwiwa aravuga ngo maneno haya ninayoyasema ata majambo ndiko ndabuga kwa ajili ya kizazi kilicho leo. Ati ni kubwo uruvyaro rw'iki kizazi vyote vitakavyo kuja. Ni kubwo uruvyaro rw'iki gihe n'uruvyaro. Ndio maana haya mambo niyo mambo ya majambo yanatuhusu. Niyo mambo ya majambo leo atwerekera. Hallelujah. Hallelujah. Jambo la kwanza. Ijambo jya mbere. Paulo aliandika barua hii akiwa katika Efeso. Paulo yani siriketi ari muri Efeso. Efeso ilikuwa ni muji. Efeso chari gisagara. Mana utaratibu wa makanisa ya mwanzo rero nabwire urutonde rw'amashengero ya kera hawakuitwa majina kama kanisa za leo. Ntago bitwa amazina nk'amashengero y'uyu munsi. Leo kuna majina mengi. Uyu munsi tuvisama amazina menshi. Kisima safi, Bethsaida, Yerusalemu, Yesu mwema. Haleluya. Haleluya. Majina yako mengi. Amazina menshi cyane. Lakini kanisa za mwanzo ari kama shengero ya kanisa zilikuwa naitwa kwa jina la muji. Ati amashengero yatazigwa izina ry'igisagara. Na wote wenye wanaikala katika muji huyo atumuntu rero yaba muri gisagara basi walikuwa ni wenyeji wa kanisa lile. Atabo rero ba muri cyo gisagara barabije kama vile kanisa la Newport News. Kanisa la Richmond, shengero ya Richmond, kanisa la Rono, ati shengero ya Rono. Hivyo hivyo makanisa yalikuwa naitwa majina ya miji. Ama shengero ya afisi bitigwa majina ya leo sijui yametoka wapi. Hata mazina yuyu musi sinzi ngo yashaza. Lakini siko huko na sijayapinga. Atariko ntago nza kuyapinga. Haleluya. Haleluya. Paulo alikuwa nakaa katika muji wa Efeso. Paulo rero yaratuye mu gisagara cha Efeso. Alikuwa akihudumia kanisa la Efeso. Paulo rero yaragiriye imuwe ishengero ryo mu Efeso. Na wakati aliandika barua hii kwa Wakorinto, atigero yandikiri abikorino alikuwa amefanya Efeso miaka tatu. Nukuvuga yaramaze muri Efeso imyaka itatu. Lakini kumbuka aliko wibuke kanisa zote hizi zilikuwa zikifunguliwa na Paulo. Aliko wibuke ko aya mashengero yuguruwe na Paulo. Na hata kama Paulo alikuwa mbali na kanisa hizi, naho Paulo yali kure gose ya mashengero, lakini yeye mwenyewe anashuhudia katika barua zake aliko we ubwiwe arasigura mashengero yiwe ya kwamba hata nilikuwa niko mbali nanyi arasigura neza mu makete yiwati na lakini nilikuwa nikishiriki na nyinyi katika roho. Aliko nao ndi kure yanyu mujya kumubiri musema roho ya Paulo ilikuwa inakuwa na makanisa hayo. Ati kwamvuga ndabwire ko ingalawa kimwili hawakuwa pamoja. Ati Paulo rero mu mutima we wabana na mashengero na watu mu mubiri. Aliweza kuona jambo lilokuwa katika kanisa la Korinto. Ati niore ya shoyo ya kugirikwa kulikuwa tayari kumekuwa udhaifu wa uzinzi. Ati kandi hariho uruvyaro rwa samba nabibone. Kisha Paulo sana. Ati ivyo rero vyatumye Paulo nakasema kwa nini mnakutanika na wazinzi. Aravuga ati kubera iki mwiteranya n'abasambanye nabibone. Haleluya. Haleluya. Na ikaamuriwa kusema wazinzi wale watengwe. Asoma navuga yuko abo basambanye nabibone bagiriki batengwa. Paulo hakukua hapo. Paulo ntagariho yaraje. Lakini katika roho alikuwa na hizo kanisa. Ariko mu mutima mujye kwimwemo yari kumwe nabo.
Hallelujah. Hallelujah. Sema Paulo alikuwa na ufunuo wa ajabu eh? Ati Paulo arafise ukwishi wa gukomeye. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini barua hii inaandikwa kwa Wakorinto? Kweli ki ilikete jandikwa Wakorinto. Hallelujah. Hallelujah. Barua hii iliandikwa kwa Wakorinto. Ilikete jandikwa Wakorinto. Kwa ajili ya sababu hizi mbili. Kubera impamvu zibiri. Na kabla sijataja sababu hizo, naravuga izo mpamvu. Acha nianje nieleze kwanza tabia la kanisa hili la Korinto. Atirekaronda basobanurire imico n'imigenzo y'abikorinto bari bafise. Hili kanisa la Korinto, atushengero rw'abikorinto, lilikuwa kanisa ambalo walikuwa watu wenye kiburi. Ati jari shengero jabantu bibona. Jambo la pili, ikigira kabiri, lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa na ugomvi ndani yake. Ati jari shengero lifise intambara hagati muri bo. Hallelujah. Hallelujah. Naingia kwa maswali mawili sasa sababu mbili zilizoacha Paulo anaandika hiyo barua. Gomba nje kuri hivyo vibazo viwili leo Paulo. Maana udhaifu wa kanisa la Korinto ulikuwa ni mkubwa sana, siwezi nikautaja wote juu ya muda. Ati kuko uruvyaro rw'abikorinto rw'uruvyaro nini gose? Katika kanisa hilo la Korinto, murijo shengero ry'abikorinto, mulikuwa na mabishano. Ati hariho uguharira cyane. Kwa ajili ya ndoa, kubijanye nukusezerana, na kwa ajili ya kukula chakula kilichotolewa kwa sanamu. Ati noku bifungu kwa vyashikanye. Naomba mambo haya muyazingatie vizuri. Ati ibintu bibiri rero muzirikane cyane. Ilikuwa nayo ni moja wapo ya matatizo yaliyokuwa katika kanisa hilo la Korinto. Ati vyero vyari bimwe mu byibazo byari biri muri amashengero. Hallelujah. Hallelujah. Na sasa kama vile Paulo baba wa kiroho, ati leo Paulo se mubuja w'imwemu, haya mai kanisa la Korinto, aya mashengro yiwe y'abikorinto, ikabidi limwandikie Paulo barua. Ati bica bisaba yuko iryo shengro ry'abikorinto ryandikwa Paulo. Ili atatue zile shida zilizokuwa ndani ya kanisa lao. Kugira ngo akemure ibibazo byari biri mu shengro gwabo. Naomba unifuate vizuri. Nashaka ngunkurikirane neza. Maana ukishindwa kunielewa kwa mwanzo, ariko namutangurikiranya neza kuhera kuna. Hautanielewa katikati na mwisho. Na kuzashobora kuna uragati no mukwiherezo. Nimeanza mbali. Natangure kure gose. Ili nivute akili zako zianje kujongea karibu. Kugira ngo nkwege ivyimvyo vya. Tutakapoingia kwenye kiini cha neno lenyewe, not kuinjira mcho kiri zako ziwe zimekuwa tayari kupokea na kusikia. Nukutara kwa kube kuri kwiteguye kwa kila majambo. Wanaandikia Paulo. Waandikira Paulo. Awasaidie kutatua maswali haya. Abafashe gukemura bino bibazo bafise. Paulo anaandika hii barua kwa Wakorinto wa kwanza. Paulo yandikira yandikirikete kubikorino ba mbere. Akijibu hayo maswali waliomuuliza. Yari karishura ivyo bibazo bamubajije. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza, ndio maana mri kino kitabu cha Wakorinto wa mbere, anaweka utaratibu juu ya vyakula. Yarasobanuye kubijanye na kujya. Anaweka utaratibu juu ya ndoa. Yashize urutonde kubijanye nabubatse. Na mambo mengine mengi kadhalika ambayo Paulo alitatua katika kanisa lile. Nibindi bintu byinshi Paulo byaba ngombwa yuko akemura. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini kanisa hili lilishikwa na madhaifu? Kwa kuberiki ilishengo jashikiwe n'ubunyantegenke. Hallelujah. Hallelujah. Zingatia haya mambo mawili. Atero zirikane majambo abiri. Kwanza, bambere waliheshimu sana. Barubaha gose. Ni kusema wao masikio yao. Ati nuvuga amaya. Walikuwa wanafuata sana na kusikia. Ati barakurikirana gose bakumviriza. Watu waliokuwa na karama za uwezo ndani ya kanisa lao. Ati barakurikirana gose abantu bari bafisi ngabira n'ubushobozi. Waliheshimu sana kunena kwa lugha. Ati barabubaha gose. Na kulikuwa wengine ambao walikuwa ati haroro nabandi na
Zawadi harona wandi mumana ama na uwezo ati barafisa ubushobozi wa kunena kwa hekima ati barafisa ubushobozi bwo kuvugisha ubwenge. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hawa rero aba bantu wakasahau neno la Mungu bali bagira jambo jimana ambalo ndilo lingewajenga ali najo jabu na ndilo linaimarisha kanisa ali najo lipo wao wakavutiwa sana na zile karama zenye kuonekana hama bagakurikira na zanyi kunena kwa lugha wewe hauko mtumishi bagakurikira zinga basi kama ufutabiri wewe hauko mtumishi hama bagasigura bakurikije ingabe za abantu mulikuwa na kundi lingine la wayunani. Wayunani abayunani okay yavuze wale kabisa walikuwa na ile hekima ya kunena ati bari bafise barafise ubushobozi bwo kuvuga unaiwa kuna watu walio na talenta ya kunena murazi nzikara unafise ngabire yo kuvuga hata kama iko nakwambia mambo ya uongo nuko yarika kukubwira majambo yabeshi utafuta tu kwa sababu ana ulimi mzuri bari kafisa karimi keza gasosa. Haleluya. Haleluya. Lakini kila hekima yote sio kutoka kwa Mungu. Ati nako ni misiba kuvuka kwa kumana, harinuvuka kwa shetani. Haleluya. Haleluya. Ukikutana na watu hao wasiovaa vitambaa, ukishaka bantu batambara vitambaa, ukiingia katika hekima yao, winjie watu hao utawasikia kabisa na kwa urabumvira neza. Ukifika na kwa hii sehemu ambayo wanavaa vitambaa, wa mari bitambara wanapozungumza katika hiyo hekima yao wanapovugishwa bwenge bwao hakika utanyenyekea chini yao na wale watu utawafuata ati barahakisha neza ucheba kufikuribo na abantu rabakuri. Haleluya. Haleluya. Lakini katika hekima hizi aliko kugunga rutoni ile isiyotoka kwa Mungu iyo ngali itatoka kwa shetani ati ngabi itava kumani va kwa shetani. Haleluya. Haleluya. Na hii ileta udhaifu katika kanisa la Korinto ibiro vyate yubunanga ubunyanege mu rugo rushengero. Paulo anasema ya kwamba Paulo aravuga ngo haiko kwa sababu hawakujua maandiko hata nikubera batazi ibyanditse maandiko waliyajua ibya ati ibyanditse wari babizi lakini walikuwa wanayabeua ariko ijambo je barenza kubari sawa vile maandiko yalivyo ati nibakurikira neza ukijambo jaje hawakutafakari ndani ya maandiko nako bakurikana ibyanditse hawakuacha wafanane vile maandiko yanavyosema ndio iwe mwenendo yao ati nako bafati byanditse ngo mucho wao ileta hatari sana ndani ya kanisa lile ati byaza nyikibazo muri jo shengero. Haleluya. Haleluya. Kama tuko pamoja fanya hivi namba turi kumwe mugiro kumepeye. Bwana sifiwe. Esa shimwe. Naomba msomi wetu sasa tusomee. Asaba abatusomera mubangutsi tunatafsiri mustari kwa mustari. Sigura umurongo ku murongo. Andiko kwa andiko. Ijambo ku ijambo. Haleluya. Haleluya. Taomba usome katika kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza. Tusome mu kitabu cha Wakorinto wa mbere. Sura ya 11. Igice cha 11. Isomee kwanza pale mistari mitatu. Ama soma nitakusimamisha. Unasoma tunatafsiri. Unasoma tunatafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 15. Nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyo watolea. Isha pale. Amen. Nimewaambia mustari kwa mustari. Haleluya. Haleluya. Petro alituambia. Petro yatubwiye ngo lazima uwe msomi. Ati yatubwiye ngo nuhakikisha yuko witondera lazima uwe umesimama imara. Lazima ubuhagaze. Haleluya. Haleluya. Usisome kama vile umezoea kusoma maneno mengine. Ne wasoma hakunyusanzu usome bindi. Ndio maana tunatafsiri mustari kwa mustari. Ndio maana tusiguru murongo kwa murongo. Nimetangulia kusema hii ni barua. Natanga kusoma lino kete
Barua inakuwa na vipande vitatu. Atiliketi alifisi bice bitatu. Kipande cha kwanza. Cha chambere. Kuna ile wanaita introduction. Hari bidya avuga inuzenye presentation. Utangulizi. Utangulizi. Hallelujah. Kipande cha pili kuna kuwa development. Unaanza kupanua maneno yako. Hallelujah. Kipande cha tatu. Igice cha gatatu. Nili ambao wanaita conclusion. Ariho wakavuga intuzenye intego yico bashatse gushikako. Na ukisoma barua, iruka soma leo iyo kete. Ili uielewe, kwangu litahure. Lazima uzingatie hivi pande vyote vitatu. Lazima uzirikane ibice bitatu. Bana ukishindwa kuielewa mu introduction, niyo utatahura presentation. Jaribu basi uielewe mu development. Ati gerageza basi utahure intanga marara. Na ukishindwa kuielewa hapo, niyo wananiwa kutahuraho. Hakikisha basi umeenda kule ku conclusion. Ati gerageza basi utahure maana kule ku conclusion. Ija numbero inakuwa muktasari ya mambo yote yaliongelewa. Ija numbero yose ikoranya ivyo bice vyose kwa ari bibiri. Haleluya. Haleluya. Paulo ananja kujibu kwa Korinto. Paulo rero agiye kwishura bi Korinto. Ebu ambia mwenzako. Gira mugenza. Paulo ananja kujibu maswali wa Korinto waliomuuliza. Gira mugenza ati Paulo agiye kwishura ikibaza bi Korinto. Wakati niko nafundisha. Mugende kwa sababu. Napendaka watu wenye wako sharp. Wenye tuko tunatembea pamoja. Na shaka rera abantu bako. Nimesema jambo hili. Vuze nino jambo. Ambia mwenzako. Gira mugenza. Paulo ananja kujibu maswali ya Wakorinto. Paulo agiye kwishura ibazo vya bikorinto. Gira mugenza wawe. Haleluya. Haleluya. Kama vile kila barua inaanzaka. Kuja nyene kila kete itangura. Paulo ananja kujibu wa Korinto. Paulo agiye kubukishura aliko. Anawambia munifuate vile mimi nilivyofuata Yesu Kristo. Atangura vuga tira mumurikire nkakuja nakurike Kristo. Kumufuata Paulo sio kutembea nyuma yake. Kukurikira Paulo sikumwiga musuko kusanga kumugenda inyuma. Ni kusikiliza yale aliyowafundisha. Nukumviriza bije yabigishije. Maana yale aliyowafundisha ameipokea kutoka kwa Yesu. Ati kandi vyabigisha ni vya kuye kuri Kristo Yesu. Na kuyazingatia. No kubizirikana. Kisha kuitia kwenye matendo. Ati akabihereza mu. Hiyo ndio inamaanisha kumfuata Paulo. Just kuraho kukurika Paulo. Vile yeye alivyomfuata Yesu. Ukurikira Paulo kuna wewe akurikie Kristo. Kama vile kila barua yote inaanzaka. Kuja iketi Jose litangura. Anaanza pia na kuwasifu. Ati atangura abasimira. Ninawasifu nyinyi wa Kristo wa Korinto. Atangura bashimira ati ndabashimira mwe abikorinto. Maana kweli mumeyashika maandiko vile nilivyowafundisha. Ati ndabashimira kuja mwaki nivyo nabandikiye. Kumbukeni nimewambia ya kwamba uzaifu wa kuwapai kuwapata kwa kuwa wakujua maandiko. Ati ibukana bwa yuko bunyanege bwa bafashe kubera yuko batatahura ivyanditswe. Paulo mtume anaendelea. Umukozi imana nabandanya. Anasema hata mumenikumbuka katika maneno yote. Na nubwo munyibuka mu bintu byose. Haleluya. Haleluya. Hawa chungaji kusema waniite. Atabavuga utume bwango ba mpamagare. Walikala wakaanza kufikiria juu yangu. Bari chaye batangura kwitekerezako. Na wakati walifikiri juu yangu hata siko nao. Namaje ndipo wakafanya hatua ya kufanya mwaliko. Ati ni ho bache bafati chemezo cho kukora. Na mimi ndani mwangu nikafurahi. Nanje bwanje biraneze. Nikasema kumbe hata kama siko na hawa chungaji. Navuga ati nubwo ntari kumwe na bavuga butumwa. Mimi kule kwenye wako wanakuwa wananifikiria. Atari kiwabo bamabantekereza. Na pia wananipenda. Kandi barankunda. Na ndio maana wameniita na leo niko mbele yenu. Ni mambo bamamagaye nanje ndi mbele ya. Paulo naye anawaambia hakika mumanifikiria. Ati Paulo batero muhakiki. Maana walipokuwa Korinto. Ati bara bi Korinto. Wamemwandikia akiwa Efeso. Bari Korinto wamwandikia bari muri Efeso. Ari muri Efeso. Haleluya. Haleluya. Paulo ananja na introduction. Paulo atangwa rero no kwisobanura. Tubishendelea na msomi. Ati tubanaye numuvugo numusomyi. Tatu. Katatu.
Lakini nataka mjue ya kuwa, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume asalipo au anapoutubu naye amefunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapoutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Simamia pa. Aha, kwa sababu malizia pale. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Amina. Aleluya. Amen. Hapo ndiko kuna mambo sasa. Aho niho rero hari ibibazo. Aleluya. Aleluya. Naomba sasa unifuate kwa makini. Ndashaka rero nkurikirane neza. Aleluya. Aleluya. Paulo sasa anaanza kufungua mambo sasa. Paulo atangura rero inumbiro yiwe. Paulo anaanza kutatua shida sasa. Paulo alikara siguru agomba kutatua ibibazo. Paulo anaanza kujibu swali lao sasa. Paulo aragira yishure ibibazo rero. Haleluya. Haleluya. Sijui kama ni udhaifu gani ulikuwa katika ndoa hizi. Ati sinzi karunyane bwari muri izi ndoa. Haleluya. Haleluya. Paulo anaanza kuwajibu juu ya matatizo yaliyo katika ndoa yao. Paulo agiye kubishura ibibazo kwa mundo wao. Sawa na vile walivyomuuliza. Kuja nyene bari bamubajije. Lakini kitu ambacho mimi najua, ako ndazi neza mwanamke mwenye kiburi, ndazi neza umwigeme umwibone. Haleluya. Haleluya. Ukiona mwanamke mwenye kiburi, ati umwigeme ubwibone, hata kama anafanya unafiki kuonesha kama yeye ni mtu mwema, tinuko yagerageza mu maso abantu kwerekana ko ari umuntu mwiza, kwa matendo yake utatambua tu. Ati kubikogwa vyiwari kama huyu ni mwanamke mwenyenyekevu, namba ari umuntu mwema, ama kama ni mwanamke mwenye kiburi, atekanye cyangwa se ari umugore w'umusazi. Na sifa ya mwanamke mwenye kiburi, ati rero ukwibona kumwigeme cha mugore w'ubwibone, ya kwanja ni kumudharau bwana yake. Ati chambere umugore mwibone anajiona kama yeye ni sawa sawa na bwana, atatangwa kumva yuka lingane n'umugaba wiwe. Haleluya. Haleluya. Hizo ni sifa za mwanamke mwenye kiburi. Atuko ko n'ubwibone bw'umugore yibone. Na mambo ni mengi. Ati kandi ibindi bintu ni byinshi. Bana iko tuko tunafundisha huko. Ati rero tuko turigisha ho. Yo maana tufungue mkato. Niyo mpamvu rero kuko lakini tungefungua tungesema mengi. Ati tutavuga menshi. Sasa rero Paulo anaanza kuambia. Paulo sasa jueni tangu leo kila kichwa cha mwanaume ni Yesu Kristo. Na kila kichwa cha Yesu Kristo, kichwa cha Yesu Kristo, ati umutwe wa Kristo ni Mungu. Ati umutwe wa Kristo ni imana. Na kichwa cha mwanamke, ati umutwe w'umugore ni mwanaume. N'umugabo. Haleluya. Haleluya. Pale kuna mambo sasa. Aho rero nuhari ibintu. Paulo anaonesha wanandoa utaratibu. Paulo alikareka rutonde gwindowa gwabubatsi. Vile utaratibu unapashwa uwe. Urutonde ruva kumana gwabubatsi. Haleluya. Haleluya. Kila kichwa cha mwanaume ni Yesu Kristo. Kila mutwe wose umugabo ni Kristo. Kila kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Kila mutwe wose umugore n'umugabo. Na kichwa cha Yesu Kristo ni Mungu. Ati umutwe wa Kristo ni imana. Utaratibu unawekwa. Ati urutonde rurashigwako. Haleluya. Haleluya. Kiendelea chini katika maandiko. Ati ubana jahasi mvyanditswe. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Ati jambo nyamana banda kuvuga kwa sababu kubera mwanaume kubera yuko umugabo ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kubera yuko umugabo yaremwe kubw'ubugombe bw'Imana. Lakini mwanamke ari kumugore ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa mwanaume. Ati ari kumugore yaremwe kubw'umugabo. Haleluya. Haleluya. Na hapa kwesto kama kofi hapa.
Ndazi ni mungu mera masu. Njewa mama njewa mingi umu. Ndazi ngaha kabisa nebiko. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hali nyingine yote. Ati kuiwazo vyose. Maumbile ya mwanamuke ni tafauti na ya mwanaume. Ati ubujo umugore achoye uratandu kaya numugaro. Hata tukienda kwa mwanzo Mungu akianja kuumba. Ati nuko tugenda mwitanguriro. Amekamata udongo. Yafashe akamuumba Adamu. Yafashe bumba abumba Adamu. Kwa nia hile inayosema. Ati biravuga ngo tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ati turemu munu asanatwe. Hallelujah. Hallelujah. Kumbe mwanaume ameumbwa ametengenezwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Ati umugaboro yaremwe. Ndio maana mwanaume ni utukufu wa Mungu. Ati umugabo yaremwe mwishusho y'Imana, ati umugabo yaremwe kugira ngo ahishubahiro Imana. Hallelujah. Hallelujah. Lakini Mungu akakamata ubavu sasa wa mwanaume. Atero Imani fata igufa jimugabo. Ndipo akafanya mwanamke. Hanyumije gufa alikuramo mugore. Ili mwanamke awe utukufu wa mwanaume. Kugira ngo mugore awe abe uwu mugabo. Mwanamke ameumbwa kwa mwanamke ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa mwanaume. Ati umugore yabumbwe kubwa mugabo. Hallelujah. Hallelujah. Tumishi wa Mungu nirudirie tena pale kwetu tumetoka kusoma vizuri. Ati ndashaba abadaya disome. Parudirie tena kisha nivuke. Ati abana. Anja kwele mstari wa 3 shuka tena. Ati era kumlonga tubandanye. Tunaendelea kwa huu mstari wa 3 nasema. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume asalipo na anapoutubu naye afunikwa kichwa anaiaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapoutubu bali samani bila kufunika kichwa yuo aibisha kichwa chake kwa maana ni sawa na yule aliyenyolewa. Amina. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Katika hotuba hii ya Paulo ati kunisigura za Paulo nimegundua ndani kitu kimoja. Ati nasanzami kitu kimwe. Nitaomba na nyinyi mkizingatie vizuri. Sawa nao mkizirikane neza. Paulo anaongea juu ya watu gani? Paulo avuga kubereke iki? Nataka jibu kwenu. Kuberekeye abubatse wanandoa abubatse. Hallelujah. Hallelujah. Mutapiole mzee makofi nasa mkomera mashi muyachepe makofi mukoma mashi maana mwenye anajibu anafuata vizuri. Ati atuwafasha wategeneze. Paulo anazungumzia juu ya wanani? Paulo bakubajanye na abubatse. Hallelujah. Hallelujah. Lakini hajazungumzia juu ya watu gani? Aliko ntagaravuga kubereke iki? Wa single. Mambo hii naona iko saha haita wahusu wa single. Ati bire kuba single ntago biberekeye. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu naona simulizi hili ati konda bona ino siguro ni kama vile liko kati ya wanandoa. Ati ili siguro yerekeye kubobatse. Hallelujah. Hallelujah. Utaratibu umetaja vizuri sana. Ati rutonde rumeze neza. Hallelujah. Hallelujah. Ya kwamba kuvyerekeye mwanaume ati kugumu kubera umugabo yo kichwa cha mwanamke. Ati umugabo ni wo mwanaume. Mwanaume ndio kichwa cha mwanamke. Ati umugabo ni wo mutwe w'umugore. Na Yesu Kristo ndio kichwa cha mwanaume. Ati na Yesu ni mtu kwa umugabo. Na Mungu ndiye kichwa cha Yesu Kristo. Ati ni imana nawe ni mtu kwa wa Kristo. Kwa ajili ya utaratibu huo ubwo rutonde haimuhusu. Ati ntago vyerekeye ama haiko vizuri. Ati kani si vyiza mwanaume aende kuomba Mungu. Ati umugabo agende gusenga imana ama kutabiri cyangwa se kuvuga ubutumwa
akiwa amefunika kichwa. Ati yafunze mu mutwe. Kwa sababu yeye ni utukufu wa Mungu. Na yuko wenu bwiza bw'Imana. Haitaji vitu vile vya kufunika kichwa. Na kene kintu na kimwe cyo gushira. Kwa sababu mimi ni utukufu wa Mungu. Warakoje ndu sitaji tena kifuniko cha kufunika kichwa. Sina kintu na kimwe cyo kwifu. Lakini kwa sababu mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Ayo kubera yuko umugore nawe yaremo kubwa umugabo haruhusiwe kwenda mbele za Bwana ati ntago yemera Imana kuomba gusenga wala kutabiri cyangwa sikuvuga ubutumwa pasipo kufunika kichwa atafunze mu mutwe kwa sababu kila mwanamke ambaye hafunike kichwa chake aiko kila mugore wese adafunga mu mutwe ni kama vile amenyolewa nico kimwe no kumobwa wandugu wapendwa rero bene data bakuru ili ni neno la Mungu haiko neno la Mungu achini jambo jima cha si jambo jima haleluya haleluya neno linasema nini jambo jima navuga ngo iki ni lazima kila mwanamke aende mbele za Bwana tenivyiza kore wese kuja gusenga mbele za Bwana kutabiri sasa uvuga mutumwa akiwa amefunika kichwa chake atifunze mu mutwe wiwe haleluya haleluya sio mimi ninayosema haya lakini ni maandiko yanayosema ati sio ndiko ndavuga ya majambo ni jambo jinsi tunabivuga yale ambayo maandiko yanasema tutafanya nini ati ivyima jambo jima rivuga tukoriki nataka jibu litoke kwenyu tutafanya nini tutayazingatia na tutayafuata amen haleluya haleluya tumishi wa Mungu soma endelea shuka anasome manuka tunasoma 6 maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele au ikiwa ni mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa na afunikwe kwa maana ishia kwanza pale amen haleluya haleluya maana nataka mnifuate mzuri. Nashika Mungu nikane neza. Kama mwanamke akufunika kichwa chake. Ati yumugore ati kuike mu mutwe. Uko dada uko mama. Ati urumugore changu urumugabo. Kama huyu mama akufunika kichwa chake. Ati huyu muvyeyi ayatafunza mu mutwe. Hizi nyele zake wazikate. Ati iyo mishatsi yo bayikate. Haleluya. Haleluya. Na kama basi ni aibu huu mama wakate nyele zake. Ati yo namba ribitei soni kumugore bamukatisha. Afunike kichwa chake. Yitwikire mu mutwe. Haleluya. Haleluya. Hii ni maneno kutoka kwa nani? Ati jambo livuye he. Kwa Paulo. Muri kwa Paulo. Na maneno ya Paulo yanatoka wapi? Ata majambo ya Paulo vahe. Kwa Mungu. Kumana. Haleluya. Haleluya. Lazima tuyazingatie. Lazima tuyazingatie. Na lazima tuyashike. Kandi tuyakurikirane. Haleluya. Haleluya. Fanya hivi kama tuko pamoja. Turi kumwe. Mtumishi wa Mungu endelea na msomi wetu. Banda nyudusomera. Aba. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. 10. Kwa hii pasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamume mwanamke pasipo. Ishakuwa pale, ishakuwa pale. Karika ngao. Haleluya. Haleluya. Somo wetu uko clear kabisa vizuri sana. Ati jambo ja tulasobanuye neza. Somo linatuambia hivi. Jambo ratubwira ngo mwanaume yeye ati umugabo hana lazima ya kufunika kichwa chake. Lazima ngo agirisha atwikira mu. Kwa maana kubera yuko yeye kubera ko we ni utukufu wa Mungu. Nubwiza bw'Imana. Lakini mwanamke ariko umugore ni lazima afunike kichwa chake.
Ningomga yitwiki. Kwa maana kubera yuko yeye ni utukufu wa mwanaume. Ariko we nubwiza bw'umugabo. Haleluya. Haleluya. Naona hata haya mambo Mungu hajayaingia ndani sana. Ati amajamu na utinja. Wangali kwaje wanazungumza juu ya mwanamke na mwanaume. Ati bari ko baravuga kujanye n'umugabo n'umugore. Paulo angalia na wanyosha kabisa. Paulo alikaraba kujanye n'umugabo n'umugore. Haleluya. Haleluya. Mwanaume hana haja ya kufunika kichwa. Umugabo nta mpamvu yo kwitwikira mu mutwe. Lakini lazima mwanamke akuwe na kifuniko. Ni ngombwa umugore yitwikire. Juu ya kichwa cha. Juu ya mutwe wiwe. Tunasikia ya kwamba mwanamke alitoka mu mwanaume. Amaze kumenya yuko umugore yamutse ku mugabo. Haleluya. Haleluya. Ni kusema Mungu wetu wa mbinguni aliposhuka kumuumba mwanadamu. Nikuvuga rero imana imanutse kurema Adamu. Hajakamata udongo kutengeneza mwanamke. Ati ntago yafashe ubudongo. Alikamata udongo kufinyanga mwanaume kwa mfano wake. Ati yafashe ibumba kurema abumba mugabo mubuki mwishusho yiwe. Haleluya. Haleluya. Kisha mwanamke akatoka ndani ya mwanaume. Ari kumugore imukura mu rubavu rw'umugabo. Na ndio maana maandiko yanasema mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Ndio mpamvu ijambo jima rivuga ko umugabo ni umutwe w'umugore. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Turi kumwe. Munanifuata vizuri. Murangurikirana neza. Mtumishi wa Mungu endelea na msomo wetu. Bana mudusomera. Kumi, mstari wa kumi unasema. Kwa hiyo, imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini, si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kwanja pale. Haleluya. Haleluya. Rudiria tena ile msomo mzuri. Ongera usubiremu. Nataka kila mtu atege sikio asikie pale vizuri. Nashaka utahumvisha humve neza. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia mimi niko santinele, niko mtumwa. Ati nababwiye. Ninasema yale ambayo nimetumwa. Niko ndavuga na wala sijasema yangu. Kani singo ndavuga ivyanje. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasoma mstari. Rudia tena mstari mzuri. Soma haja gani yana. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Amina. Amen. Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako. Simama. Haguruka, hagarara. Kila moja simame. Haleluya, tusimame. Haleluya. Ambia jirani yako Yesu anakupenda. Jira mgenza wati Yesu anakukunda. Mwambie na sauti kubwa. Mugeni zikurenga ti Yesu anakukunda. Yesu anakupenda ndugu. Yesu anakukunda. Tukae tena. Tuongee tukichare. Haleluya. Haleluya. Tunatafsiri ile andiko. Kota sigura ibi vyanditswe. Tangu mwanzo niliwaambia ya kwamba wera kunango nababwiye neza. Barua hii Paulo anaijibu akijibu wanandoa. Paulo yari karishura abubatse. Andiko hili ili jambo linajibu jambo nililosema. Yako ndiko ndavuri kirira sigura. Ya kwamba inawezekana birashoboka. Mambo haya ibi bintu hayatawahusu wasichana wasio na wanaume. Aya majambo nago yerekeye abadafisa bagabo. Andiko yananisaidia yanashuhudia. Ata majambo amfasha rasu. Sio mimi ni shuhudia. Na garije niko ndabivuga. Na yule atakaye nipinga. Atoe sasa kumpinga. Na kupinga ni naye yasema. Kupinga hivyo niko ndabivuga. Basi apingane na mimi. Apingane na nani? Anapingana na yeye aliyenituma. Upingana na jeu likapinga na nani? Yasema si yangu. Ama jamu nikavua si yangu. Bali ninasema yale yanayotoka juu. Niko ndavuga kwa yule ambaye alinituma.
ayavuye kuwantumye maandiko yanasema hivi ibyanditswe bivuga ngo basi iravuga ngo utaratibu wote tumetoka kusikia turutonde gose twavuze na mwanamke asiende mbele za Bwana bivuga ngo umugore ntaje mbere atika kichwa naje mbere y'Imana harusiwe kutabiri nago yemerewe harusiwe kuomba pasipo kufunika kichwa yemerewe gusenga titwikiye lakini mwanaume ariko umugabo yeye hakuna shida na mambo kwa sababu yeye ni utukufu wa wewe nubwiza bw'Imana Biblia hiyo hiyo ndio inatuambia ya kwamba Biblia inatupira ngo lakini ariko lakini ariko asiwe yule mwanamke mwenye hana Bwana ati Na mambo haya yanahusu wale wanandoa Haya majambo yerekeye kubafisi Yule mwanamke ambaye hana bwana Uwo mukobwa mwige batafisi umugabo Mambo haya ya kufunika kichwa Ati bijanye no kwitwikira Haya muhusu Nago bikwereke na wala haya muangalie Kani nibikuraba Musijitie mu mambo yasiyo waona Ati nimwite mu bitabaraba inaendelea kusema hivi jambo jimani ravuga ngo wala asiwe mwanamke ati uda mwenye hana bwana katika Yesu Kristo ati nihakagira haleluya haleluya kumbe kuna ndoa Harihorera indoa Senyi watu wanajiita wewe ni wanandoa Ati zabigira na mbele za Mungu hazijulikane eh harabantu harindoa yabanandoa ari mundoa ni kama hizi Wale watu wanaonekana ni washarati mbele ya Mungu. Ati izondoa zamenyaka kuzana. Abantu wasamba imbere y'Imana. Hapa ninawaomba. Yonda basaba. Ikiwa una ndoa isiyo ya halali, ati namu tuwa haraka uhalalishe ndoa yako. Namba ubatse biri nyuma y'Imana. Wale nao walio kama hivyo Ati hii mambo haiwagusi. Ati na haiwaone. Musijitie mumambo isiyo waangalia Ati ndabasa Haleluya Haleluya Mambo haya Ama jambo Ni wale wanandoa Ati wafisi ndoa Wale wanandoa halali Ata wafisi ndoa Inayo julikana na Bwana Meme Bari mundoa zitemenye kanimbera y'Imana Haleluya Nago na ibaraba Pepea kama tuko pamoja Namba turi kumwe mugiruka Amen. Haleluya. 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 Hapa. Aha rero. Naendelea kufundisha sasa. Ndabana rero nsigura. Haleluya. Haleluya. Hapa. Aha rero. Niko ninashika kosa la kwanza na udhaifu wa kwanza. Kosa la kwanza? Okay, ati kutangura. Ninashika kosa la kwanza? Ati kosa jya mbere. Na udhaifu nubusambanye nubunyanegenke kwa wale watu kuri bari abantu ambao wana utaratibu ya kufunga vitambaa kanisa ni waje abantu bafise urutonde rwo kufunga ibitambara haleluya haleluya sheria hii iritegeko imewashika wanandoa Atitegeko rifata bubate imewashika wasichana atiafati rifata imewashika wale wasio na ndoa halali ina Giriki rifata na bafisi ndoa zitemewe na mategeko haleluya haleluya je ega awa watu wanatembea sawa sawa na maandiko ama ni kinyume na maandiko abantu kweli byukuri bajana n'ivyanitse cyangwa sawa cyane ntago bajana n'ivyanitse nataka ndashaka munyishure haleluya haleluya Haleluya. Arasigura ngo ati aya mateko yashizweho afa acafatwa abafisa abagore abafisa abagabo nabubatse bitemewe n'amategeko yongera afata nabigeme. None iritegeko vyukuri rigena ni jambo y'Imana. Haleluya. Haleluya. Sheria limewafunga wote. Ati jotegeko jyaciye gifunga abantu bose. Haleluya. Haleluya. Sheria limewafunga wote. Ati ijo tegeko yafunze bose. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya.
Mbezungumuza na watumishi wengine wengi. Naravuganye n'abakozi b'Imana benshi. Wamejaribu kutetea sehemu hii. Baragerageje gushyigikira aho hantu. Na wao wamesema. Nabo bavuze ngo. Mambo yanaowahusu wanawake. Ati vyerekeye abagore. Yanawahusu na wasichana. Ati ibiraba bavuze ati wasichana. Ataba abigeme. Ni wanamuke wa kesho. Ngo kubera ko ngo umugore ari ni wa mama wa kesho. Atubera ko abigeme ari abagore bejo. Lakini nataka niwaambie jambo hili. Ariko nako ndababwiri kintu. Biblia hawaisaidie. Ati ntago bajana. Biblia inajitafsiri yenyewe. Ati bira yonye nubwaye irasobanura. Na wala haiombe msaada. Kandi bira ntagikeneye ubufasha. Hallelujah. Hallelujah. Aliyeandika maneno haya wanditse bivyanditse katika nyaraka zake ati mugechiwe alitafautisha mwanamke na msichana mugechiwe ratandukanije mugore n'umugeme msichana upande wao yashiza bigeme mugice cyabo naweka wanawake upande wao ashana bagore mugice cyabo kumbe kuna kipindi cha usichana hariho igihe cy'umukobwa kuna kipindi cha kutoka katika usichana na kugeuka kuwa mama akaba n'igihe cyo kuva mu bwige kisha toka katika usichana umaja kuva mu bugo na ugeuka kuwa mama ukachuma mugore sheria za umama zimekushika ati umaje kuwa mugore hazikufatisha hili ati ni kwa yule ambayo amemilikiwa ati rero amateka arabare uwo nguwo byerekera. Hallelujah. Hallelujah. Unajua kumilikiwa? Urazi ura kitabu cha Waroma 7 kama sidanganyike 2 ati mu Baromi cha chindwi mrongo wa 2 kitabu cha Waroma 7:2 kama sidanganyike ati kitabu cha Waroma andiko linasema hivi jambo jima navuga ngo wakati wote ambao mwanamke bwana yake ni mzima ati gechosu mugore umugabo wakiri muzima analindwa chini ya sheria za mume wake ati aracari kumwe n'umugabo wiwe iko chini ya sheria za mume wake aracage nira munsi y'amategeko y'umugabo wiwe lakini mwanamke mwanaume akifariki ariko umugabo amaje gupfa huyo mwanamke anakuwa huru ati uwo mugore aritegemja kwa hiyo kumilikiwa rero ni mtu mwenye iko chini ya mamlaka fulani ati rero ati urumu umaje kubaka urumuntu umutegeko y'umugabo hawa wako huru ati ababigeme baritegemja hawamilikiwi na mtu wowote ati aba nta muntu n'umwe abagandi kandi nibibereke yao bigeme utaratibu huyu hauwahusu ati ururutonde nago rubaraba bigeme ngoja tupane jibu ati wengi wamevaa kwa sababu wamefundishwa vile ati benshi bambara ivyo bitambara kwa kuvyo bigishijwe. Hallelujah. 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 Andiko limesema jambo je baravuga ngo maandiko yamesema ati ivyanditswe biravuga ngo mambo haya hayawahusu yavuga ati ibi bintu ntago biberekeye abigeme badafise abagabo. Haleluya. Haleluya. Hayawahusu kabisa ntago biberekeye mwebwe. Haleluya. Haleluya. Muko huru muri tegemye. Haleluya. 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 Tunatembea sawa sawa na maandiko. Akitwa turajana ni vyanditswe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Sheria hii imewafunga wote. Atiteko juga jafunga wote. Kwenye mtoto kidogo wa miaka 2. Kuhera kumwana w'imyaka 2. Kupanda juu. Kugera hejuru. Kuna makanisa mengine. Arama shengiro menshi. Hata ukituma kijana wako wewe utafute mchumba humo. Ati atarudi na kukwambia nimemkosa mchumba. Ati nu aturu harmashengro meshi nburungize umuhungu wawe agenda gucagura mu mukobwa azaza garuka kubwa ati je nabuzi umugeme nu. Ukimuuliza kwa sababu nini umekosa mchumba? Ati ukamubaza ati kweli kibabuzi umuhungu. Na japo kanisa hilo lina wasichana wazuri. Kani mugijo shengro visabike. Jibu atakalo kupatia ni hili. Ati izgwi iznishama. Nimekutana hilo kanisa wote ni wa mama. Ati nasanza uja shengro na magore kisa. Hallelujah. Hallelujah. Lazima kama uko msichana ijulikane kama uko msichana. Ati namuru mukobwa ukicara mukobwa. Kama ijulikane kama
uko mama. Nambura umugore menyekana kuri umugore. Acha niwaambie neno hili. Weka nabwiri ikintu. Nilikuwa mtoto. Nari umuntu muto. Nimekuwa kijana. Nanja nari umwiza. Na sasa nimezeheka. Nuburana nasha. Siwezi tena kurudilia ujana wangu. Nako bishoboka kusubira ku buso. Mungu alituumba. Ati mwanadamu anaenda etape par etape. Ati rutona watu muga unageenda agenda kurutona kitu. Ndio maana mtoto kidogo. Ndio mambo mwana mtoto. Ukiona anaanza kuchezesha mapupe. Atubona kako ni muda wake. Ati kumwana wili. Acha yachezeshe vizuri. Ati nyo mwana kako akishipupe. Ni mugechiwe. Hata chezesha tena pupe. Nyama ya mara gukura gatwana gatwa kuishipupe. Acha kuchezesha vitu vingine. Azo nyama ya gukura zo kuishipupe. Na kama unafikia stage ya usichana. Ati uri mugechigeme. Na usichana afurahie usichana wake. Ngombwa umwige aneze kubutakiwe. Ipita. Igachani cha usika. Unaingia kuwa mama. Unaingia kwenye katiba ingine. Atuzoja murundi utona mugore. Hawezi tena kurudia katika usichara. Kumugore na kusura. Maana wa mama wengi mumechanganikiwa. Mama wa gora wa shipa chana. Hajue kama amekuwa mama. Na hazikaru mugore. Hajue kama angari musichara. Hazikakiru mugore. Anafuruga mambo yote. Mama changa ni mbibi. Lakini kuna kuwa atua kwa atua. Atia. Apana kutembea kama vipofu. Maana maneno ya Mungu yako wazi. Ati jambo limana rasobanura. Hallelujah. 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 Tumishi endelea na somo letu. Bandani tusomera. Soma mambo masomo. Soma. Tunasoma mstari wa 12. Tasoma mlango wa 12. Maana kama mwanamke tunasoma mstari wa 12 na kuendelea. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye zaliwa na mwanamke. Vitu vyote asili yake utoka kwa Mungu. Aleluya, ishia kwanja pale. Amen. Ninapana ili tafsiri sasa. Zingatia neno hili unisikilize vizuri. Ati zirikana neno jambo kanu ngurikirane neza. Kwa maana mwanaume alitoka ndani ya mwanamke. Haleluya. Kukumkubera yuko umugabo yamuka kumugore. Hakuna mwanaume bila mwanamke. Ati kubera umukumugabo avyagwa n'umugore. Kama leo tuko kataa mugore. Kama leo tuko namba tubuduha. Kama tuko ubiri. Na namba niko na kama tuko watumishi wa Mungu. Namba ndumukozi w'Imana. Ni kwa sababu hawa wamama walituzaa. Ni kubera yuko abagore batuzaye. Ingekuwa hawa wamama. Yata abagore. Sisi hatungelikuwa. Ati ikasa alikuwa. Chapie hawa mama makofi ajao. Ati komera mashi abagore mwakomera mashi. Haleluya. Haleluya. Ninasimama sababu niko na mama. Magaze kwa kumfisa mama. Nilikuwa single likuwa. Ati hata mama nako nalikubaho. Kuna kitu cha samani kama mama. Ati na kinu kiwereye nka mama. Na kina kimwe nka mama. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes ashimwe. Hakuna kitu cha samani kama mama. Na kinu chiza nka mama. Kwa maana mwanaume ametoka ndani ya mwanamke. Atukubara yuko mugabo avyagwa n'umugore. Rudiria tena lile andiko. Utandi. Isikilikane vizuri maana asubiremo. Tunasoma mstari wa 12. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye uzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake utoka kwa Mungu. Aha. Amen. Mwanamke alitoka ndani ya mwanaume. Ati nkukumuga umugore ya mugabo na mwanaume hawezi kuwa bila mwanamke. Atumugabo ntagashobora kuba hata umugore. Na vitu vyote asili yake ni kwa Mungu. Kandi vyose biva ku Mana. Haleluya. Haleluya. Narudiria ile utaratibu ya kwanza. Ati subira ambao niliwaambia ya kwamba ati mwanaume ndiye ameumba kwa sura ya Mungu. Ati umugabano yavutse ya mwanamke ametoka ndani ya ubavu wa mwanaume. Atari kumugore tuve muravuga umugabo. Lakini hakuna mwanaume bila mwanamke. Ariko nta mugabo atagore.
Hallelujah. Hallelujah. Na pange likuwa mwanamuke bila mwanaume. Ninde ya vayeho ata... Na asili yote atoka kwa Bwana. Ati ibanga jose rivakuma. Hallelujah. Katika maandiko matakatifu ati kuvyani tswe vyera mwanamke na mwanaume wanaokolewa sawa sawa mbele za Bwana ati umugabo n'umugore bakiraga kita cho kimwe. Hallelujah. Mbinguni hakutakuwa mwanamke, hakutakuwa mwanaume, wote ni sawa sawa mbele za Bwana, wose mumwuka ni cho kimwe. Hallelujah. Kandi barangana mwuka. Lakini utaratibu huo unabaki. Ariko kama vile kutendelea kuona ndani ya maandiko. Ati lakini mbele ya Bwana tunaokolewa sawa sawa. Ati mbele ya Imana twarokoka. Hakuna mwanaume na mwanamke. Ijuru na mugabo na mugore twese turangana muvyimwemo. Hallelujah. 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 Naendelea kurudilia ule utaratibu wa kwanza. Ngombara nsubire kurya rutonde kwa mbere. Kwa maana mwanaume hastahili kufunika kichwa. Yora yuko mugabo atasababu mbele za Bwana. Alikaraja kumana. Kwa sababu yeye ni utukufu wake. Kwa wewe ni ubwiza bw'Imana. Lakini mwanamke afunike kichwa. Aliku mugo kwa sababu asipofunika kichwa anapatisha kichwa chake haya. Nukufuga kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Ati umutwe w'umugore n'umugabo. Usipofunika kichwa chako utatwikia umutwe wawe. Unapatisha mume wako haya. Ati ubutei soni kichwa cha mume wako. Ati na mume asipofunika kichwa chake ati umugabo anapatisha kichwa chake haya ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Sasa wote wamekuwa sawa katika Kristo. Hallelujah. Mwanaume kufunika kichwa chake atumugabo ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kutokufunika kichwa chake ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mwanamke kufunika kutokufunika kichwa ati mugore kutitwikira anapatisha kichwa chake haya. Ati naoba kenga maana kichwa chake ni mwanamke. Ati abayitwa abayikenge kana na kolo tunatoka kulisoma. Aliko jambo jwa tu ankusoma linaenda kuwaleta wote pamoja. Aki jambo jimana zaba shawa salamu asiye zingatia utaratibu huyu ati udakurikije iyo tegeko iko anapatisha kichwa chake haya. Ati abagizika yihindu kupitia andiko tunatoka kulisoma ati tuchia mjambo jimana twasoma ndiye kichwa cha kanisa. Ati na mbele yake wanamuke na wanawake ni sawa sawa. Ati imbere ati abagore na abagore nabigeme bose barachoki. Asiye zingatia utaratibu huyu ati utakurikije iyo tegeko kumbe iko anapatisha kichwa cha kanisa haya. Ati bagiriki bahindura umutwe ishengero ambao ni Yesu Kristo. Kanda ni Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Utaratibu umetufunga sote sasa kwa singa moja. Atirot kwese abagore n'abagonabigeme bose bakirafungira. Lazima kila mmoja upande wake au zingatie vizuri. Reka tusabe umwe wese kurutonde ahari ahazirikane yakumugore cyangwa kumugabo. Kumugore cyangwa kumwigeme. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Turi kumwe. Tuko pamoja. Turi kumwe. Hallelujah. Hallelujah. Najua wengi mna mambo ya kuniuliza. Ndazi benshi mufisicho kumbaza. Lakini mvumilie sawa sawa vile utaratibu uliopangwa. Ati mwihanganire ugurutonde ruko rwapanzwe. Tawapatia muda mrefu sana ya kuniuliza. Turabaho mwanya wisanzwe kubaza ibibazo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Somi wetu endelea na msomi. Soma na bana jengo lisomera. Tunaendelea. Nasema hukumuni ninyi wenyewe. Huyo ni mstari wa ngapi? Ukuna niambia nasoma mstari hii, tunamaliza nasema naingia kwa mstari huu. Tunamalizia mstari wa 12. Huu hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Ishia kwenye mstari wa 13. Soma 12 kisha 13. 13. Maliza 12 kisha uingie 13. Asante. 12. Maana mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye uzaliwa na mwanamke. Vitu vyote asili yake utoka kwa Mungu.
Ukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. 13. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? 14. Achia pale 10. Soma na 14. 14. Je, maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? 15. Achia pale. Achia pale. Kizangao. Aleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Fanya mkono wako hivi. Atipepea. Aleluya. Haleluya. Biblia inauliza. Biblia irabaza. Maumbile yenyewe haiwafundishi. Ati mbega ijambo ntago ribigisha. Aleluya. Haleluya. Kwa tafsiri zingine zinasema hata mila ya kwenyu haiwafundishi. Mbega akamena changa simigenzo yanyu nibigisha. Aleluya. Haleluya. Ya kwamba mwanamke kukata nywele ni haya kwake. Mbega imigenzo nibigisha yuko umwigeme gukata umushatsi ari biteye isoni. Aleluya. Haleluya. Pale tuko kule kumila sasa. Tugeze rero kumigenzo. Tutoke, mira. Tutoke kwanja hata mukanisa. Twende kule kuma familia zetu. Tugende rero tuvanze tuve mu vyishengero rero twinjire mu miryango yacu. Haleluya. Haleluya. Wewe fikiria tunaenda kumchumbia dada. Unaenda kumchumbia dada. Ati uragenda kumchumbia. Unakutara mikata. Uragenda kuresha. Unakutara mikata kuvusa wa hii yangu. Ati ugiye kuresha mukoka sanga ya kasumushatsi. Haleluya. Haleluya. We unaita baby anatokea chumbana mikata kuvusa wa hii yangu. Ati wewe unaita baby ayo mjua ya kasa nikifara. Haleluya. Haleluya. utafanyaje kama uko kijana? Kweli usaga nikipara biragenda gute. Haleluya. Haleluya. Biblia tutuma hata kule kumila zetu kule. Biblia itutkwaye mu migenzo yacu. Iko haya. Imeze nkuko. Mwanamke kukata nyele. Ati imigenza sigura yuko umugo umwigeme gukata umushatsi. Haleluya. Haleluya. Hawazungumzie juu ya mwanamke peke yake. Ati ni bari kuvuga kumwigeme gusa. Wanazungumzia pia juu ya wanaume. Bari kuvuga nabagore nabagabo. Mahali wanapozungumzia mwanaume, abavuga bagabo, kijana iko nyuma pale. Ati akavuga bagabo, abi abasore ntibaraba. Haleluya. Haleluya. Wanasema hata bariko baravuga ngo kwenye mila huko kwenu kikifamilia. Mbega mu miryango yacu mu mico n'imigenzo. Si ni haya mwanaume kuwa na nyele ndefu? Ati mbega nibivuga yuko umugabo yafisi imishatsi myinshi. Haleluya. Haleluya. Unatokea tu dada mwenye ametulia Moroko. Ati iyo se ibisuko. Wone kijana binyele biko. Ati vimepanda mpaka huko. Umusore ewa nimishatsi nyinshi nangora. Wone kijana umechanua binyele biko mpaka huko mgongo. Ishaki gerenga nyuma. Na wazo kimwambia baby I love you. Ati niwa mubwira ati baby ndagukunda. Atakurudisha shindwa kwa jina la Yesu. Ati aza kugira ati shindwa jina la Yesu. Bana si jambo la kawaida. Ariko mewa sibisanzwe. Haleluya. Haleluya. Inaleta haya. Bicha bigenda gute. Haleluya. Haleluya. Una kama vile kijana amejeheshimia na suti yake very smart. Ati nubona ati umusagaho kwiye haichua ni suti yiwe. Nyele za kawaida kabisa. Ati mushatsi usanzwe. Huyu hata akifika kumlango anasema baba niliona kitu mwaini. Rumba. Ni agira mirango ati papa. Karibisha kwa furaha. Maana na staili. Buja ari
aritegura kurongora. Hallelujah. Hallelujah. Lakini akija nyele ziko huko. Aliko imishati nyuma. Naambia kijana inawezekana umepotea njia. Eti acha kwanza tiako wayo vyecha. Norekano umepotea. Eh, wao azimi. Hallelujah. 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 Ambia jirani yako neno la Mungu liko wazi. Bwira mugenzi ati jambo jimana rasobanuye. Jambo jimana rasobanuye. Neno la Mungu liko wazi. Hallelujah. Hallelujah. Ongeza tena mwambie neno la Mungu liko wazi. Ongera mubwira ati ijambo jy'Imana rasobanuye. Tulie. Nashaka leo mutekane. Maana tunataka kuenda kumalizia malizia ile somo. Aruto tota genera tusozera. Msomi wetu endelea kusoma. Banda nyusomera leo. 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Amina. Amina. Hallelujah. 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 Si ni vizuri mwanamke awe na nywele ndefu? Ati mbega si vyiza yuko umukobwa agira imishatsi myinshi? Si ni vizuri mwanamke awe na nywele ndefu? Mbega si vyiza kumwigeme agira imishatsi myinshi? Kwa sababu tumesema kwele kwa kwasomye kukata nywele kwa mwanamke ni aibu. Kani kwasomye yuko umukobwa gukata umushatsi ari biteye isoni. Hallelujah. Hallelujah. Kwa maana kubera yuko amepewa nywele hizo kahawo mushati utukufu kwenye kichwa chake umwambaro wo mu mutwe kani nkubwiza bwiwe. Hallelujah. Hallelujah. Hapa na tafsiri aharonda sobanura na pana tafsiri eh na sobanura. Hallelujah. Hallelujah. Lakini nimegundua kitu kimoja. Aliko navumbuye kintu kimwe. Kwa kusoma kwetu, mugusoma kwacu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa maana ile andiko inasema, wewe kijambo cha ravango, lazima mwanamke aliyeolewa ati ni lazima umukobwa yamaje kuwa mugore. Ndio hivyo nasema katika somo hilo. Nijo nikija maji marivuga lazima awe na alama kwenye kichwa chake ya utiifu. Ni lazima agire kime wamaje kurongwa gusa. Lazima agire kimenyetso kuriwe. Hallelujah. Hallelujah. Mujisau kama tangu mwanzo Biblia ilituambia lazima mwanamke awe na mfuniko kwenye kichwa chake. Muribuka yuko kunango ijambo jya tugwa yuko umugore agira yitwikira mu mutwe. Na hiyo kifuniko nero ucho kwitwikira ni alama ya utiifu ati nikimenyeso cyo guca bugufi mbele ya mume wake ati imbere y'umugore gaba wiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ni kusema kama haujaona hata tabia za mwanamke ati nambu terabona imige imico y'umwigeme. Lakini huko kufunika kichwa huko kwitwikira tayari kunaanza kuonesha kama huyu mwanamke ni mtiifu mbele yake. Ati ugonyene uchibibona yuko uwo mwigeme ari umuntu cyangwa kama vile ukikutana mwanamke mwenye amekata nywele atone wasanga umwigeme yakasumushatsi. Hapo tumezungumza mengi au twavuze byinshi unaanza kutilia mashaka wewe peke. Ati wewe uraza kwitira moyo. Huyu atakuwa ni mwanamke wa aina gani huyu? Uraza kwibaza ati mbegu ni umukobwa bwoko. Lakini mwanamke akiwa akimilikiwa akifuniko alikumwe umugore iyo yitwikiye ni alama ya utiifu kwa mume wake. Ati nikimenyeso cyo kugabwa
kumugabo wiwe. Hallelujah. Hallelujah kubwa malaika. Na lile shairi tunatoka kusoma la 15. Aro tugiye gusoma ku murongo wa 15. Lina tuambia ya kwamba yatubwira ngo mwanamke alipewa nyele ndefu atumukobwe yahawe mishatsi myinshi ili iwe utukufu kwa kichwa chake. Hallelujah. Hallelujah. Napana tafsiri hapa. Ngomba ron sigura hari. Kumbe katika nyele za mwanamke mna utukufu fulani. Kumbe mumishatsi umwigeme harimwo ubusobanuro kanaka. Hallelujah. Harimo ubwiza kanaka. Acha niwaambie jambo hili. Reka ndabwire ikintu kimwe. Utukufu haufichikwi. Naona ukira yuko ubwiza udafuka. Sifa ya utukufu ni kutukuka. Ati ubwiza ni bufuka. Utukufu wa taa ni mwanga wake. Yesu mwenyewe akasema hawashe taa na kuliweka chini ya kinara. Unaliweka juu ya kinara ili liangae. Maana sifa ya utukufu ni kung'aa. Ati inumbero yumucho. Haleluya. Nukwaka. Hatupewe utukufu kwa kufunika. Nako kwa haubukiza ngo tufunike. Haleluya. Haleluya. Nisomele andiko la kufuata 16. Ati tusomele kuri 16. Soma tu 15 na 16 tumalizie yote mara watu tutafsiri. So kuri 15 hereze kuri 16. 15 na 16 tusome. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. 16. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Amina. Amina. Haleluya. Tumesema mwanamke amepewa nyele juu ya utukufu wa tu ijamaa ngo umukobwa yahawe kichwa chake. Na tumesema utukufu hau bavuze yuko biza budafukwa. Haleluya. Haleluya. Andiko linatuambia ya kwamba ati jambo jimatubwira ngo hizo nyele mnazoziona ati mishatsi mubona amepewa hizo nyele baada ya vazi ati yahawe iyo mishatsi nk'umwamba w'umutwe. Nataka ni tafsiri sasa mahali hapo. Ekaron sobanura aho ngaho rero. Ninawarudisha kumwanzo wa somo letu. Na kumanda wasubize kuitangulo jiji. Niliwaambia ya kwamba hii ni barua. Na kumanda ati irikete. Ambayo hiki naandikiwa wa Kristo wa Korinto. Ati jandi kwa Kristo wa Korinto. Tuliona kama barua hii ilikuwa na partia kwanja introduction. Ati tukwa wanya nino kete. Na tumeendelea na pati ya pili development. Ati tukwa wanya yuki kete jandi kwa Kristo. Na kisha tunenda kumalizia na conclusion. Tunaenda kumalizia na conclusion. Acha tugiye rero kugiriki kuvuga intumbero yirikeje. Lakini katika barua yetu yote vile tumeshuka. Ati kuri kati kuja rero twamanutse. Paulo mutume amekuwa akituambia juu ya kifuniko. Ati Paulo yava kubijanya no kwitwikira. Kila mwanamke awe na kifuniko anapoenda mbele za Bwana. Ati kugira ngo umugore kila mwanamke akuwe amefunika kichwa chake. Ngu mugore yitwikire yagiye gusenga gusa. Sasa swali ni hili. Deri kibazo ni iki? Nani ulizo ambalo mimi mwenyewe ninajiuliza. Je, uganja ndibaza. Mtume angelikuwa mahali hapa. Ati huyo musigu zalinga. Kama ninamuuliza mzee. Namba mbajije umutama. Kama saina muuliza. Musi ndamubajije. Ndio mtume umetuambia tufunike kichwa. Ati nini akubwe? Ndio mtume umesema wanawake wafunike kichwa. Ati ni yavuza ati abige mbifunike. Ningelimwambia ndio mtume tumekubali. Ati nari kubwira uwo muvuga butumwa yuko nemeye. Lakini
Lakini sasa Ariko rero tunaomba utusaidie. Tashaka rero dufashe. Bwana umetuambia kifuniko. Kwa tubwie kwitwikira. Na hujatuambia ni aina gani ya kifuniko. Hakuna tubwie ati nubwoko nyabaki. Haleluya. Haleluya. Acha niwaambie hili. Reka ndabwire ikintu. Huyu ni mamangu nampenda sana. Atuni mama wanje ndamukuru. Hii ni nini anaovaa kichwani chake? Yati ambaye niki ambaye. Hii ni kofia. Yini lazima museme kila neno vile liko. Ati jambo naizoa kwa mama anavaa kofia. Ati mama yamba ingofe. Dada huyu anavaa nini? Ati mwige yamba ingofe. Anavaa kofia. Yamba ingofe. Hii kofia ni kifuniko wala sio kifuniko. Begi ingofe nukuitwi nikumfuniko. Ni kifuniko. Ati ari kwiki. Sasa mbona tunaingia ya vifuniko? Kumbe tufisira ni kifuniko gani mtume anatuambia? Bega atubwira kufunika goko. Hata nikamate bakuli nitie kwenye kichwa ni kifuniko sio kifuniko. Hata nikamate chungu nitie kwenye kichwa kifuniko wala sio kifuniko. Hata nikamate kitambani funge kukichwa kifuniko wala sio kifuniko. Hata nikamate kilembelembe ganda la mgomba nifunike kichwa kifuniko sio kifuniko. Sasa katika vifuniko hivi ni kifuniko cha aina gani Paulo anatuambia? Kifuniko ni chubwa ki Paulo avuze. Haleluya. Haleluya. Kama ukusikia barua ku introduction ukishindwa kuisikia ku development, tafadhali jaribu isikie mu conclusion. Ati rero ilikuwa ni barua tunaangalia kuna marara gereza rero mu development aure mu musozero bwaju hatukuielewa mzuri mu development. Ati nako twakwemeza tunauliza sasa Paulo nemamvu tubaza twambie ni aina gani ya kifuniko tugire nubwoko kifuniko. Mungu akubariki Paulo maana ametujibu. Rekimani muheza gira Paulo ya kisuyu kaini ya niko la kumi na tano kuna jambo jina na chuma katano ametuambia ya kwamba ya buzengo ulipewa nyele za kichwa wahawe umushati mungisabga humu ambao mumutkwe. Haleluya. Haleluya. Hii ndio kweli ya Biblia. Biblia yako wahayo mushatsi nk'umwambara w'umutwe n'ukwitwikiranako. Haleluya. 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 Anamaliza akisema bana ahera hejarabu lakini sisi hatuna tabia hii ariko twebwe nta migenzo nkiyo dufise. Basi yule aliye na fitina atuwarafisi bihari yule aliye na fitina uwafisi bihari anawezi akaleta tabia hii acha nazania migenzo lakini sisi hatuna tabia hii twebwe migenzo nkiyo na sisi pamoja na makanisa yote twebwe na masengero yabiza dufisi migenzo nkiyo. Sisi hatuna tabia hii. Na migenzo hiyo nani anasema ni mtume Paulo? Ati ni Paulo na makanisa yote ya nani? Paulo na mashengero ya bizera. Makanisa yote ya waamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Wakati Paulo hawana tabia hii. Ati kweli kile Paulo anafisimi kanzo hiyo. Na makanisa yote ya waamini hawana tabia hii. Na mashengero yote yabiza nafisimi kanzo hiyo. Walio na tabia hiyo ni wanani? Awafisimi kanzo hiyo ni bande. Walio na tabia hiyo ni makanisa ya nani? Awashengero fisimi mko kwa sababu ya maandiko vile yalivyo na kweli yake. Ati ayo mashengero fisimi kanzo. Sisi kwetu hatuna hii tabia. Kwebwi watu na migenzo hiyo dufise. Ni tabia gani tunaozungumzia? Ni migenzo bwa kitoka tavuga. Haleluya. Haleluya. Ya vazi. Yivyerekeye kwamba weka vazi kwenye kichwa. Kwambara mu mutwe. Maana amesema hako yavuze ngo. Umepewa hizi nyele. Kwa hao mshati. Kwa badala ya vazi. Ati ngumwambaro. Lakini sisi twebwe rero hatuna ii desturi. Twebwe nta migenzo nkiyo dufise. Isipokuwa walio na fitina. Uretse abafisi bihari gusa. Haleluya. Haleluya. Na makanisa yote ya Mungu. Na mashengero yose y'Imana. Hayana ile desturi. Na migenzo nkiyo bafise. Katika kitabu cha Wakorinto kinatuambia hivi. Mu kitabu cha Wakorinto atubwira ngo. Shetani anajiingiza katika kanisa la Bwana. Ati Satani yinjira mwishengero. Na anajigeuza kuwa malaika.
malaika wa nuru. Kanda kihindura kuwa malaika wa kanisa lile linaanza kumwabudu pasipo kujua. Ati shengero hiyo litangua kumwisera. Kila andiko chafu lisilo lingana na mapenzi ya Mungu, hilo andiko halitoke kwa Mungu. Ati jambo jose litazala mkono wa Mungu na kumwambia. Kila hilo andiko munamrudishia shetani utukufu. Tubuzanye hiyo jambo litanduka nuko kwa Mungu musubiza shetani. Haleluya. Haleluya. Anaingia kanisani kupitia mafundisho mabaya. Ati inja mwishe ngero atie Mungu. Anaingia kanisani kupitia uongo. Ati inja mwishe wango yigishu ububeshi. Haleluya. Haleluya. Nisome kitabu cha Filipi. Nisome Filipi. Naenda kumalizia hapo maana mambo mengine. Reka ndahera heza ngao. Mengi nimeyaweka lakini tutayasema saa ya maulizo. Reka tabivuga mugihe cha. Wa Filipi 1:17. Ayo Filipo 1:17. Soma na 18. Tunataka kutafsiri hiyo fitina Paulo amesoma. 18 kuna kuweza kuchimu. Tunaenda kutafsiri kale kaneno ka mwisho fitina lakini walio na fitina. Eh. Tugundua walio na fitina. Haleluya. Haleluya. Nisomere. Tunasoma wa Filipi sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Bali wengine wanamhubiri Kristo. Panisha sauti yulu. Panisha sauti. Tunasoma. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina wala si kwa moyo mweupe. Wakidhani kuongea dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi. Naam, nami nitafurahi. Amina. Fungia hapo. Haleluya. Haleluya. Lakini kitu Paulo anaeleza hapa. Akicho Paulo avuga ni. Anaeleza kuna watu wengine wanahubiri injili ya fitina. Atarabano na kila injili iliyo ya fitina. Ati ya majambo ya injili iliyo tofauti na ile ambayo Paulo alitupatia. Ati vuga butuma jibihari atanu kanijo Paulo ni jambo jima. Haleluya. Haleluya. Na naendelea kusema ya kwamba watu wale wanahubiri injili ya hila. Ati abantu bavuga rero ubutumwa kenubwo. Wana hila ndani ya mioyo yao. Bafise bavuga ubutumwa wahimbara. Paulo anaendelea kusema ya kwamba Paulo anavuga ngo wanamuongezea maumivu. Ati bagiriki bongereza ububabaro. Maana Paulo aliteseka kwa ajili ya injili. Ati bamuongereza ububabaro bisika Paulo yabaye. Wanapokeuza maandiko na kuyatafsiri kinyume na Biblia. Ati abantu bafata ivyanzo vya Paulo bakabisoma kwa kisaki. Inageuka kuwa injili ya fitina. Ati yobasobanuye kwa kisaki. Inageuka kuwa injili ya hila. Ubutumwa buchauza ubutumwa kubuhana. Kuwa injili ya kufunga watu chini ya utumwa. Kuba ubutumwa wa kubohera abantu. Inakuwa injili ya kufunga watu chini ya utumwa wa ibilisi. Ati ubutumwa kubohera ahantu abantu aho bataribukuye kubohera. Haleluya. Haleluya. Lakini tena mtume anasema. Aliko ravuga ngo. Mimi Paulo ninafurahi. Aliko jana nezere. Maana kama wako wanahubiri hata injili ya fitina. Ati naneze kono baba kwa kutumwa kwa fitina. Lakini hizo injili. Aliko murwa kuna mahali wako wanataja jina la Yesu Kristo. Atariko harona honyene bavuka na watu wanaweza wakaokolewa na wanashobora kuba kwa. Haleluya. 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 Na watu wanaweza wakaokolewa. Ati mukuri cha mubujaje na kazimiza ya Kristo livugwa abantu bashobora kwakira gakiza. Haleluya. Haleluya. Lakini wanaohubiri wenyewe aliko akavukarabu kutumwa. Haleluya. Haleluya. Wale wanaohubiri wenyewe aliko akavuku kutumwa wamekuwa kama vipande meze kama pankarte vinavyoonesha njia kuelekea. Bameze nkabijya bicata byerekana inzira yo kuja mwiyo yaho kunyura gusa. Lakini wao hawaende huko. Aliko nako ashora kuja mwisho. Vipande vinabaki hapo hapo haviende huko. Aliko igipankate kikumaho kila kona kugishobora kugenda. Haleluya. Haleluya. Watu wanaweza wakaokolewa. Hata abantu barashobora gukizwa. Na watu wanaozipata neema ya kwenda. Abantu washobora kugira ubuntu wa kuja mwijuru. Lakini wale wanaogeuka kinyume na injili. Aliko bafashe jambo jimo na bakari siguruko bishakiye.
Aleluya. Nibashobora kuja na hano hamwe. Wanawezi kosa kuziona mbingu. Nibashobora gushika mwijoro. Aleluya. Aleluya. Lakini ngoja niwasaidie. Reka nibafashe. Na nyie msianguke katika dhambi ya kuhukumu. Nanga ndabafashe ngo ntimugiriki nimugwe kubwo kugiriki gucurubanza. Ninataka kuwasaidia muponyoke hukumu. Nagomba ndabafashe kugira ngo ntimucurubanze. Nataka kuwasaidia kwa neno ambalo nimesema. Nagomba ndabafashe ku ijambo na makanisa yasiyo ya Mungu ni ya shetani. Amashengero atarayi imana na ya shetani. Hapo mambo yako wazi. Kandi birasobanuye neza. Na mimi nataka niwasaidie. Nagomba ndabafashe. Na kisha mimi nafungia hapo. E kanda ono nugarira. Hallelujah. Matendo ya mitume sura ya 17. Tunaenda katika matendo ya mitume 17. Eh muvyakozwe ni numwa igice cha 17. Nilikuwa na sheria ni 17:30 soma pale. Eh igice cha 17 ku murongo wa 30. Kila mmoja asikie msaada. Atoese yumvirize ili usianguke katika hukumu. Kubigira ngo nugwe mucaha cyo kupinga. Aleluya. Aleluya. 17:30. Tunasoma matendo kwa sauti. Sura ya 7:30. Inasema. Wakati huu wa ujinga, Mungu hakuangalia. Lakini sasa ameamuru watu wote pahali popote watubu. Amina. Aleluya. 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 Nani anawezi kuniambia tofauti ya mjinga na mpumbavu? So iki juju ni kuna aliye na jibu? Amen. Kuna na jibu ya pastor? Amen. Acha tuelewe mambo hili sababu mara nyingi linaletaka udanganyifu. Mjinga na mpumbavu. Mjinga ni mtu hajui lolote. Hakujua. So vile batate balikuwa naabudu miungu. Hapajui kama ni makosa na banamuona ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mpumbavu yule anajua hii ni Bible. Lakini anaigeuza ni dictionary. Mchape makofi. Anafanya kosa na najua ni kosa ni mpumbavu. Aleluya. Ni maksudi, amen. Aleluya. Amen, amen, amen. Wanatupa tafsiri kabisa yenyewe. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi. Biblia vuka ngo. Kurudi nyuma kwa mpumbavu kulimuangamiza. Ati kusubiri nyuma kwa kijuju, ati kwara mnyishe. Mupumbafu atikijuju ni mtu mwenye anajua kweli atinumunu azukuri lakini hatende hiyo kweli aliko nakore kufikuri. Na katika jambo hili tunatoka kufundisha atichamaroga makufundisha kuna watu wengi wamejua hii kweli haraba nubenshi azukuri lakini wako na complex aliko ndomana wataki kusema kweli mbele ya kanisa aliko ni bashakuvuka mbele sisi kama vile watumwa wa Mungu mukwenga nkaba kuzimana pasua hii ukweli atijangu mukozi imanda vuzu kukuri. Haleluya. Haleluya. Na Paulo anazungumza hapa. Paulo avuga ngo ya kwamba ati ngo siku zote za ujinga atikachosa chumujuju wa kuhesabia kosa atikachosa chumujuju imani igwaru agikosa lakini mjinga anapoijua kweli aiko kitu chama ni kuri atubu mbele za Mungu ati nage ne mkuri maana alitembea kinyume na mapenzi ya Mungu atuose azukuri na kuchinja ya kwamba kurayo kwa imani mjinga ni mtu ajue lolote ati mujinga numu natazicho chose kwa hiyo namaliza nikisema hii aliko meraje mvuga ngo muna neema kubwa kwa sababu umegundua siri hii ati uzivyoshikwa macho kubwa kuna wale wengine bado wanatembea katika utaratibu huo wa kufunga vitambaa ati harabantu benshi bagenda mu kufunga macho kubwa bado hawajui kubera yuko bataramenye ukuri na Biblia imeniambia
Mungu awesabie kuwa na kosa. Uwo muna gendera mukitamba kana mimana kimaro ikosa. Utaratibu huyu. Ariko munu. Ni lazima wageukie ukweli wa maandiko. Ariko muna kigendera mukutame nyanya kwa ukuri. Kumbe musije mukawahesabia kosa. Aba bantu bagendera mukutame n'amahoro ikosa. Kuwa. Hawaja tambua ukweli. Uba haro ikosa kubera na kubera amenye ukuri. Hawaache watoto wake katika kupotea. Kandi mana gishora kureka abantu banyo. Mungu atatuma mujumbe. Bapoteye. Kuwajulisha ukweli. Imani kirungi kumukozi kubabwira ukuri. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo eh kubwivyo ninakata hukumu. Ati rero ndasavye nihawe ugucira na imanza. Hallelujah. Hallelujah. Tena nasema ndavuka ngo. Sahihi. Gweru yomusi. Akuyakuwa kanisa ya shetani. Ati harama shengero ya shetani. Lakini kuna wale ambao hawajui. Ariko hari abantu batazi. Na wale ambao wameisha kupata neema ya kufahamu. Ariko umunsi bazohabwa. Basi ubuntu bwo kugira iko kumenya. Ati benshi bakoze. Wewe ambao umesikia maandiko. Abamaje kumenya ivyagezwe byanditswe. Mimi nimenawa sasa mikono. Kubamaje kumenya ivyanditswe ko bakabana yabahinyanyura. Haleluya. Ati jewe ndakarate. Namaliza hutuba hii nikisema. Mera heje buno butumwa mvuga ngo. Nimekuwa wazi. Na giziki na shize vyose kumugaragaro. Wanaokamata hizi picha. Abamaje kumenya. Waweke simu yangu. Ati bashire mu simu yao. Ujumbe huyu. Ubutumwa. Usambae mahali kote. Ati butumwa banje kumubutumwa bushema sima butumwa. Na yule ambayo atakuwa na jambo lililo kinyume na yale nimesema. Uwo muntu nawe afisi kwa kwa na somo. Tayari kunipigia simu. Ati ndite kuwe kwa telefoni. Na yeye. Kugira ngo shore kumusigura neza. Nikikuta nimesema kinyume na neno la Mungu. Yona sanga na buzibitanu kwa jambo la Imana. Mimi mwenyewe tena nitakuya hapa. Na njubwanje nzogaruka. Niwaambie niliyosema haikukua sahihi. Ama mvuga yuko hivyo navuza tarukuri. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kile ninachokiamini. Alikicho nize. Ndio kweli. Uko niko kuri. Ndio amina. Hivyo nawapia. Ya maneno ya Mungu. Mjambo jimana. Mungu awabariki. Imani bahezagi.